So this is the day that the Lord has made. It's finally happening, the 6th of January. We've been waiting for this day for so long, we've been planning it, and I can't believe it's been here. So I'm just overjoyed and so grateful that it's finally here and we are going to start this beautiful journey together. I'm so happy, I'm so grateful, I'm so blessed. You know, it's my family is here to support us and to show up for us, and I'm so happy. What can I say? God has been faithful. God has been faithful. The day will turn out to be great, and so far I am enjoying it. I am loving everything, how everything has turned out. So I can't wait to see how this new chapter will be for us. So yeah, enjoy the ride. Every girl deserves to feel like a star. And I know you are, I know you are. Every girl deserves to feel like a star. You deserve to feel things you never felt before. Love you like I never did before. You don't know what's in store for you. Melanin and so much more. Heavy is your crown. Heavy is your crown. The way you hold me down. Hold me down. I hope I never let you down, my love. Every girl deserves to feel like a star. Strengthen the breed. Okay, there is no breed, but anyway, there is one. There is none, there is one. He is to strengthen it, or rather, is to make it strong as so that we are able to pass through as we get to God. Neguo more than other Nekana, Neguo Gaya than Nia, at the Togerage, Christo, Togeki, Tokimokinera. Nenekia to Hede Christosio, Nekia to Hede Daraseo, Negata Togerage, Tokimokinera. Remain in me, and my words remain in you. Ask for whatever you want, and it will be given for you. Orege, na nage teoge akwa. Demu introduce kadu me ndani na nage karoge na adware mo ekodi. Kwaberera na postwito. Eta wo Elizabeth. Another time. God is good. Gani muera? Edishuwa. Mbega tumu kumyesu Kristo. Elizabeth Jerry, wangana. Na huku niko wito. Mwekaribu sana. Kumyesu Kristo. Ta wasusa ni wangu wangana. Elizabeth ni wana wapaka tagatu. Unena wa Kristo roka. Roka leke. Kitago wani roka ni ukiwanjo roke. Na makirio wali mutukuli mureke mehi ya ni mwadani kwe dede yuwagiri ya mwono mwotunya na nwo leku mwono wakatwenji ya bele ani nwene kwenji ya tuwenji ya tokiria geni kogo huko nwene mwame ya kire kituwenji ya na ne tuwenji ya tono mwokiuga hii utigo di ukuto nwa tura hoya maudu mwene mwene mwenga kogo kogo doi gori ya kire tuwenji ya bele ani na tuwake na mwono yudu wako Mutu wa mwke na nangireo, nituriete, nitunyuete, natuwa kena niudogo. Thank you very much.
Nemogi bika nyuwe. Ni jeda bujon kima ini na. Ni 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 le. Wah mana kyo le aku tumi tetu korote ya hawa ini. Yesus, Yesus yang aku roka. Hari terakhir kalau misalnya kuli kima, nanti ni ina Dennis. Hi. Hi. My name is Joyous. Kwa majina ni Dennis Joe Nangima. And I'm delighted to be here with my family. Thank you so much for hosting us. And yes, thank you. Jima ambao sasa kijana wao ndiye amefanya tukuje hapa. Amesema amepata kitu mzuri hapa. And I believe in trust. Hatutaletiwa down. Kale yana ya kwa huo mwanga ni ngo tu ni mambo ni mwanga ni ngo tu amen baina na ni blogi kwa ile to mwanga ni ngo tu ndio mtikio tu ikaragia tu zile wake na tukadika na kukudora kwa kugaria ndio tuwajibu ya moyo atene na tena ndio moyo mwa Tunashukuru na tunasema ni asante umempata. Tulikuwa na waziwazi. Pengine amechukuliwa na mwingine. You never know. Lakini sasa tumeona hako salama, mtu mzuri, a cute girl, beautiful girl, mambo yote. Because my name